Tinaga. Magani Barada. Yoya. Yoya. Bwana Yesu wasifiwe. Wassalamu alaikum. Basi watu wa Tarassa na watu wa Garsen, asante sana kwa kutukaribisha hapa nyumbani. 60 Kenya mzima tunataka kupanga maendeleo, kwa sababu maendeleo ndio itakayobadilisha hapa Tana River na kubadilisha nchi yetu ya taifa la Kenya. Ni kweli? Lakini watu wa Tana River, nyinyi mnajua tarehe 9 mwezi wa 8 tuko na nafasi ya kutengeneza serikali nyingine. Bilioni 200 kila mwaka, ndio kila kijana hapa aweze kujisimamia, asimamie familia yake na aweze kutusaidia kujenga taifa letu la Kenya. Vijana mnanisikia? Vijana mnanisikia? Mimi nataka msikie, kwa sababu wale tunashindana serikali kwa biashara zenu, ndio hii madharau ikome. Ama ni aje? Na nishawaambia hawa majamaa, please wana kitendawili, hata kama kwenu mulizaliwa mkiwa kwa sijui vice president, hata sisi tumezaliwa tuna hapa Kenya. Mwenyewe kuomba kura zenu. Mtanipatia kura zenu? Hebu nione kura ya hasla, hapo nione kura ya hasla. Na huyu mungwana anaitwa Hussein Dado. Wape kura ya Hussein Dado, gavana wetu wa Tana River. Hebu haya, wacha nimuulize ndugu yetu mheshimiwa Alfred Mutua, gavana wa Tadena, bumi gaya, abadat.